haifai sisi kuwapongeza kwa sherehe zao kabisa, kwa sababu kuwapongeza kwa sherehe zao inamaanisha kukuwa radhi na mila ya kufru, na hii ni hatari sana. Mtu akiuliza je haifai sisi kuwapongeza kwa sherehe zao kimchezo kama vile hao wanatupongeza sisi kwa sherehe zetu, hao wanatupongeza kwa Ramadhan, ikikuja Ramadhan wanatupongeza, tunasema la, haifai sisi kuwapongeza hao kwa sherehe zao. Sisi sherehe zetu ni haki na ni za ukweli kisheria, na sherehe zao ni sherehe ambazo ni uzushi, kwa sababu kama inasihi maneno yao ya kuwa ni kuzaliwa kwa Isa alayhi salam, hii ni uzushi katika Uislamu, kwa sababu Isa alayhi salam hakuwa anasherekea kwa kuzaliwa kwake. Na kama haisihi maneno yao ya kuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Isa alayhi salam, ni uzushi katika dini na pia kihistoria, haina asili. Kwa ajili ya hiyo tutawapongeza kivipi kwa kitu ambaye haijafanyika, na hatujui ya kuwa kama kuzaliwa kwa Isa alayhi salam ni hii siku ama siku ingine. Na wakisema ni kitu inajulikana, na ni kitu inajulikana kwa tarehe ya kuzaliwa kwake, bado tunasema ni sherehe ambayo ni uzushi katika dini, kwa ajili ya hiyo hatuwapongezi. Ama hao kwa kutupongeza sisi kwa sherehe zetu, naam, sherehe zetu ni haki alhamdulillah, na tuko na haki hao kutupongeza sisi, ama sherehe zao sio ya kisheria. Tayeb, hao wakitupongeza sisi kwa sherehe zao, tutawapongeza kwa sherehe zao? Jawabu ni la, kwa sababu kuwapongeza ni kukuwa radhi na kuafikiana kwa hiyo sherehe yao. Akikuja mkafiri akakwambia mashallah leo ni 31st December, kuwa na holiday mzuri mashallah, na mwambia hii sherehe sio sherehe yetu, lakini dua yake na ikubali. Hii ni wajibu kwetu kama sisi tuko na nguvu. Kama sio hivyo, ni vile Allah amesema waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani mufanya kitu ambaye haiko katika dini yenu kama hao wanafanya. Anukupongeza kwa sherehe zao ndo hata wewe umpongeze. Kwa hivyo tumemaliza kuongea kuhusu hii maneno.